Yo, mambo vipi? Phones B hapa hii case jamuka nini? Leo niko pande za Bagamoyo huku. Naona kumependeza sana. Na hii ni video yangu mpya ambayo inakuja soon. Niko na machis kibao, wana wa ukweli nini, bonge la company nini, tumefanikisha na issue ambayo inakuja sasa hivi. Kaeni tayari kupokea mzigo, au sio, wasijamoka. Kaeni fresh, niko na wana wa ukweli nini hapa, niko na video queen Asia. Asia, hebu mcheki mchezi nini, anacheka. Au sio? Niko na mwanangu mwingine yule pale, Anzi. Yeah. Huruma, sorry. Mashaka. Yeah, bila kumsahau, au sio? Respect sana kwa mwanangu Dau. Dau, au sio? Big up sana Kidau, au sio? Spini mzigo unakuja, yani sio masiara, ni mzigo kweli ambao nahisi au naona mbele hapo, yani nishaona kitu ambacho kinachokuja kuni. Kaeni tayari, au sio? Pamoja sana.